tuone umuhimu wa polisi kama ile ya miradi mingine. Mara nyingi mkikaa kwenye hivi vikao mnajadili afya, zahanati kwanguona kwangu, barabara mbovu kwangu, kituo cha afya, lakini mnasahau swala la msingi la usalama. Na bila usalama hakuna chama. Yanaelekeza sheria ya ardhi, sikumbuki kifungu, sio mtaalamu, lakini inaelekeza kwamba kila tunapopima viwanja 500 lazima tupime eneo kwa ajili ya vyezo vitu vya polisi. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kupitia waziri wa mambo ya ndani, lakini sasa hivi umekuwa ni mwongozo chini ya tume ya kijinai ya kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na kituo cha polisi, kama ambavyo kila kata inakuwa na shule ya sekondari, kila kama vile ambavyo inakuwa na hospitali. Sasa ni waombe Mheshimiwa madiwani, nyie ndio wamiliki wa hizo kata, tuende tukakae vikao na kuona kwamba tunatenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi. Lakini haitatosha tu kutenga maeneo kama hatutakuwa na mkakati hapo wa kwanza ujenzi. Kama unafanya bajeti ya ujenzi wa vituo vya afya, ni wasihi na kuwaomba tukatenge bajeti kwa ajili ya uanzishaji wa vituo vya polisi kwenye kata zetu. Tutasaidia sana kuwapunguzia wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma za kipolisi. Na mkifanya hivyo tutasaidia, na washukuru baadhi ya kata wamejitambua na wameanza, lakini wale ambao hamjaanza tafadhalini, mkianza tutapata nafasi ya kusemea majeshi kuhalisia. Kwa hiyo tukianza, wale ambao wataanza tutakuwa tunawasiliana ili na mimi nishawishi kule tumalize hivyo vituo ambavyo havijaanza.